الفصل الثاني فصل ya pili fi hukmi nikahi katika kubainisha hukumu ya ndoa. Hukumu ya ndoa. Ndoa ni sunna, ndoa ni wajib, ndoa ni makruhu, ndoa ni haramu, ndoa ni nini? Hukumu yake ikoje ndoa? Nini ipi hukumu ya ndoa? Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, an-nikahu ndoa bi'tibari dhatihi mashru'un, kwa mazingatio ya kuizingatia dhati yake. Ndoa kama ndoa, dhati yake mashru'un, ni jambo ambalo lipo kisharia la kubalika. Muakkadun, limekokotezwa jambo la ndoa fi haqqi kulli dhi shahwatin, katika haki ya kila mtu mwenye matamanio, qadirin alayhi, tena mwenye uwezo wa kuliendea jambo la ndoa. Kwake jambo hili limekokotezwa kwamba wewe kaowe. Nani? Mtu ambaye ana shahwa, ana matamanio, na kila mmoja anajijua katika hali yake. Kuna mtu akipita mwanamke mbele yake kwenye sifa fulani, basi anachanganyikiwa kabisa. Kweli si kweli Sheikh Molo? Kweli achanganyikiwa kabisa, na kila mmoja huchanganywa na vile vyake. Ambacho kitakuchanganya wewe huenda kisimchanganye mtu mwingine. Lakini jumla ya kauli kwamba huyu mtu ambaye yuko kwenye mazingira haya hajielewi, kasikia sauti fulani hivi basi amepagawa, huyu anakokotezwa aoe. Huyu ana matatizo, ana maradhi. Wengine maradhi kwenye sauti, wengine maradhi kwenye kuona. Mpaka ikafika wakati mtu anakwenda kuoa chooni mikono yake, anaoa mikono yake, anaifanya mikono yake kuwa ni mke. Huyu ni mtu amejawa na shahwa. Kwa hiyo kinachoangaliwa, anao uwezo wa kukaa na mke huyu, anao, basi muakkad kwake yeye, anakokotezwa na sharia aoe. Baadhi ya vijana wako katika mazingira haya, wanajiliwaza wakiwa kwenye mageto yao kwa kubandika kwenye kuta za geto zao mapicha ya wasichana na magazeti yale. Huyu kavaa nguo hii, yule kavaa chupi hii, yule kavaa hii, basi kazungusha chumba kizima. Nini? Yaani kama vile anajipumzisha fulani hivi na kujiliwaza fulani hivi kwa shahawa iliyomkaa. Wengine wanashikwa vimbani mwao, wana mapapai. Papaya la nini? Alifanya kuwa ni mkewe. Na wamesema wanaosoma kwenye masomo kwenye maboarding huko, baadhi ya vijana mtu anatoboa godoro afu analipaka vasli afu analifanya mke wakati wa usiku. Mwingine atashika kamato akabaka mbuzi. Hamjawahi kusikia hii? Mimi nimemwona mmoja akabaka mbuzi, ilikapelekwa mahakamani, mahakama ya mwanzo, ikaletwa yeye, kaletwa na mkewe mbuzi mahakamani. Huyu kamwingilia mbuzi, ushahidi huu hapa. Mbuzi kabisa, ikashikwa naye mbuzi. Na ikitokea kama hivi, huyu mbuzi hafai kuliwa kama walivyosema ahlul. Kwa yule ambaye shahwa kwake imekuwa ni shadid, imeshtadi, basi suala la yeye kuoa muakkad limekokotezwa kwamba wewe oa. Mwingine anakuwa kama vile mwehu, wapenda kucheka cheka ovyo, maana kazidiwa huyo. Kadhalika atakiwa aoe, aondoshe mazingira hayo ya kucheka cheka ovyo, cheka cheka tu, ile cheka cheka ovyo jana dume. Wanasema hili lina ngezi, atakiwa lipewe mke hili. Wa huwa min sunanil mursalin, ndoa ni katika sunna za mitume. Kwa maana mitume walioa, mitume walikuwa na wake zao. Wako ambao hawakuoa, lakini wengi wa mitume wameoa.
qala Allah ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratu ar-Ra'd aya 38, wa laqad arsalna rusulan min qablik, hakika tumetuma rusulan ay kathirin, tumewatuma mitume wengi, min qablika, kabla ya kukutuma wewe Muhammad. Yani Muhammad, wewe umetanguliwa na ndugu zako katika mitume na manabii. Waja'alna lahum azwajan, tukawajalia hao mitume waliokutangulia wewe kwamba walikuwa wanawake zao, hutulizana kupitia hao wake zao. Wanawake ni tulizo la wanaume. Wa dhurriya, na tukawajalia baada ya kuwapa wake tukawapa watoto ambao taqarru bihim a'yunuhum, hutulizana hawa mitume wetu kwa kuwaona wale watoto wao. Wazazi wa kiume wakiona watoto wao, basi hupatwa na hali ya utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi, wanafurahi. Wazee wanapenda kuwaona watoto wao. Aya hii Allah ameishusha kuwajibu Mayahudi ambao walikuwa na utovu wa adabu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao walikuwa wakimkejeli mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumdhihaki, wakisema ma nara li hadha ar-rajuli himmatan illa an-nisaa wan-nikah, hatujaona kwa huyu bwana huyu kwamba ana himma yoyote na shime yoyote, ila himma yake kubwa ni wanawake na kupenda kuoa. Walau kana nabiyan, na lau kweli angekuwa huyu ni nabii, la shaghalahu amru nubuwa, bas angelishughulishwa na lile jambo la unabii, asingekuwa na tabia ya kuoa mpaka na waoa wake wengi. Na huyu bwana hamu yake kubwa ni kuoa tu. Mayahudi hawana utovu wa adabu. Allah subhanahu wa ta'ala akamdifai mtume wake, akamtetea, akamjibia, akamwambia walaqad arsalna rusulan min qablik, sisi tumeshatuma mitume kabla yako. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, tukawajalia mitume hao walikuwa wanawake pamoja na watoto tuliowaruzuku. Kwa hiyo kioja kiko wapi wewe Muhammad kwamba umeoa? Kioja kiko wapi? Wewe si kiroja. Hao na hao Mayahudi si wanajiegemeza kwa Musa. Musa pia alikuwa na mke. Kwa hiyo wasikutie dosari hawa maadui zako kwamba ewe Muhammad una wake na una watoto. Kwa nini wakujeruhi katika masala haya wakati wewe si kiroja katika hilo? Ndio maana mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akawa ameliraghibisha sana jambo la watu kuoa, ameliraghibisha kwa sababu kwenye kuoa kuna manufaa mengi kabisa, na kwenye zinaa kuna madhara mengi kabisa. Yani lao kama mtu anazungumza madhara ya zinaa na faida za kuoa, mada pekee inajitegemea, basi ingekuwa ni mihadharat, sio muhadhara mmoja. Faida za ndoa, alafu ya kwanza ni hii, faida ya pili ni hii, faida ya tatu ni madhara ya kutokuoa, kuzaa ovyo ovyo, ngono uzembe, madhara ya ngono uzembe, ambayo ndio jambo ambalo leo hii lapigwa debe, lapigwa upato. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba mmoja anaitwa Uthman ibn Mad'un radhiyallahu anhu, alikuja kama kumtaka ruhusa kwamba Rasulullah amruhusu asioe. Kwa nini? Atakaje ajipinde kwenye ibada. Masala ya kuomba mke na nini yatamshughulisha masala ya kiibada.
Kwa hiyo atakajikite kwenye ibada zaidi kuliko masala kwamba na mke, mara mke kwambia sijui nini, mara nataka nini, mara sijui naumwa, mara sijui ninunulie kadha, mara chakula kitoshi, mara atakajipinde kwenye ibada. Kwa hiyo anamuomba ruhusa mtume awe na ile hali ya al-inqita' an at-tazawuj, kujikata kwenye mambo ya kuoa. Mtume akamkataza Uthman bin Mad'un kwamba hilo halipo kwenye sharia yetu. Sasa mpokezi wa hadithi Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu ta'ala anhu anasema walau adhina lahu, lau mtume angelimuidhinisha Uthman bin Mad'un kwamba ruksa Uthman, achana mambo ya kuoa, jipinde kwenye ibada tu, angelimruhusu, lahtasaina, tungelijihasi kama wanavyohasiwa wanyama. Manake hizi korodani wangeziweka wakazivunja vunja, wakavunja shahwa, au wakazikata zile tumba mbili zisiwaletee shahwa, wajipinde kwenye ibada ya masahaba. Lakini alipokatazwa Uthman, likawa ni katazo kwa wengine waliopo nyuma ya Uthman bin Mad'un radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo mtume amekokoteza jambo la kuoa, na ndio maana ametumia uslubu mbalimbali kuliraghibisha jambo la kuoa, kwamba yeyote atakayeoa aelewe ya kwamba amekamilisha nusu ya dini. Kule kuoa tu umekamilisha nusu ya dini, amche Allah aliyooa kwenye nusu ya dini nyingine iliyobaki. Kwa tendo la kuoa kwamba umekamilisha nusu ya dini si jambo sahali, si jambo sahali. كذلك إلى حديث عبد الله بن مسعود kwenye Bukhari, ya maashara alshabab, enyi kongamano la vijana, atakayeweza taklifu za kuoa aoe. Tumenaragibisha vijana oeni, kisha akawatajia faida za kuoa: aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Kuoa kunampelekea mtu aweze kuinamisha chini jicho lake na kuweza kuhifadhi utupu wake, sababu akijiliwa na matamanio ana mahala pake pa halali ambapo amewekewa kwenye kila tendo atakalolifanya anaandikiwa mema na thawabu, mithili ya mtu aliyetoa sadaka. Wa fi bad'i ahadikum sadaqa, na kwenye utupu wa mmoja wenu kuna sadaka. Yani wewe unapojamiana na mkeo ukamridhisha, ukamfikisha, ukamfurahisha, unaandikiwa pale sadaka, unatoa sadaka, mithili ya mtu aliyetoa pesa na zigawa kwa mafukara na maskini. طيب basi tuishie hapo. Kwa hiyo tumeishia kwenye aya. Inshallah kesho biidhnillahil karim tutakuja kwanza waqad tazawwaja an-nabi